kundi kubwa la wanawake ambalo hawajaolewa wanatunzwa na sisi ambao tuko ndani ya ndoa. Kwa hiyo tuna wanawake wa halali na tuna vimada 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo wanachokikataa wanawake ni ukweli. Wanawake wanachokikataa ni ukweli wa kwamba kule kutoa fursa na kujulikana mume wake kaoa, aona ataonekana yeye ni mnyonge sana. Kuliko ni hivyo, bora aendelee kuzini lakini awe peke yake. Ukiona mwanamume anakwambia ni wewe peke yako, muongo, anakudanganya. Si wewe peke yako. Hatukuumbwa kupenda mwanamke mmoja sisi. Ndio maana Mungu akasema tuanze wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo ninachowaomba maustadhi mliofika hapa, mabinti zetu tunaowasomesha madarasa hawa, miongoni mwa darasa ambazo tuwape malezi ambayo tuwafundishe katika nyumba zetu, katika makongamano yetu, tuwaambie watoto wanaume wana haki, fursa hiyo wamepewa na Mungu, sio na Chadema. Fursa hii hawakutoa chama tawala, kaitoa Allah kwenye Qur'ani. Lakini leo imekuwa ukioa labda ufiche, lakini ukijulikana utapigwa mateke mpaka utachoka. Kwa Uislamu, maustadhi, miongoni mwa adabu nzuri za kuwafundisha watoto wetu, yuhasinu walidu husma wa yuhasinu adaba, lifanye zuri jina la mtoto wako, mwite barakati. Wa yuhasinu adaba, mfundishe adabu nzuri, ni vile vile mfundishe kwamba mume wako akioa ni haki yake. Ruksa mke wako kuongeza mke wa pili, kuongeza mke wa tatu, afya yake. Kuongeza wa nne, afya yake. Kama ana kisukari wa mzuri ya nini? Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa la taj'alna min alladhina ya'rifuna as-su'a wa yattabi'una aswa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Ee Mola wangu wa haki, tuonyeshe haki tu, hiyo ni haki, na utuwezeshe kuifuata. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Utuonyeshe batili tu, hiyo ni batili, na utuwezeshe kuiepuka. Mwenyezi Mungu wahurumie, wasamehe makosa yao. Wabariki wale wanawake ambao wametoa fursa kwa waume zao waongeze wake wengine. Na ulainishe nafsi za wanawake wale wagumu, wasusuavu wa moyo, wasiotaka kuwaruhusu waume zao kuoa wanawake wengine. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.